ilaha illallah, Allahu akbar, Muhammad Rasulullah, ya Habiballah. Bismillahirrahmanirrahim. Watu wa Nuh walivumpinga Nabiyullahi Nuh alayhi salam na wakakataa yale aliyokuwa akiwalingania usiku na mchana kwa siri na dhahiri, Nuh alayhi salam akainua mikono yake juu na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akasema: Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin diyara, ya Rabbi usimwache yoyote miongoni mwao katika hawa makafiri. Allah akamjibia dua yake, fa akhadhahumu at-tufanu wa hum zalimun, liliwachukua tufani na wao walikuwa ni madhalimu. Musa alayhi salam alivopingwa kikali na Firaun na watu wake, Musa akainua mikono yake na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akasema: Rabbana tumis ala amwalihim, ya Rabbi futilia mbali, angamiza mali zao, washtuda ala kulubihim, nafunga mioyo yao, fala yu'minu hatta yarawu al-adhab al-alim, na wala wasiamini wao mpaka waione adhabu kali yako. Zakaria alayhi salam alipokuwa umri ushakwenda na anahitaji mtoto na hana mtoto, na mke wake anaumwa ni tasa, hana uzazi, akainua mikono juu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akasema: Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, ya Rabbi usiniache mimi peke yangu. Fastajabna la, Allah sema tukamuitikia Zakaria alayhi salam. Wa wahabna lahu Yahya, na tukampa mtoto Yahya. Wa aslahna lahu zawja, na tukamponyeshea mke wake. Ayuba alayhi salam alipokutwa na maradhi na madhara, akainua mikono juu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala: Rabbi anni massani adh-dhurr wa anta arhamur rahimin, ya Rabbi mimi nimekutwa na madhara na wewe ni mwingi wa rehema na huruma kuliko wote. Fastajabna la, Allah sema tukamuitikia na kumjibu. Fakashafna ma bihi min dhurr, tukamuondoshea yale madhara aliyokuwa nayo. Washirikina wa Quraysh walipokusanyika siku ya Badr, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa dua alizoomba akasema: Allahumma nasruka alladhi wa'adtani, ya Rabbi nusra yako ile uliyoniahidi. Fa anzala Allahu nasra, Allah akateremsha nusra yake. Addu'a silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'min. Walakin akthar an-nas yasta'jilu, lakini wengi wa watu ni wenye pupa na wenye kutaka haraka mambo yao. Addu'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha tumuombe yeye, akasema: waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, akasema mlezi wenu kuwaambia ud'uni, niombeni mimi, astajib lakum, na mimi nitawaitikie. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun, basi wape khabari waambie mimi niko karibu na wao. Ujibu da'wat ad-da'i idha da'a, mimi najibu maombi ya mwenye kuomba pale anapoomba. Addu'a fihi i'timadu al-qalbi ila Allah, katika dua moyo unamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Katika dua, dua ni kiliwazo cha mu'min yanapomteremkia matatizo na mambo magumu. Dua, dua ni kimbilio la wale wenye kudhulumiwa na wale wanyonge. Mastujlibati ni'am bimithli, haijawahi kupatikana neema ikasogezwa karibu kama kupitia dua. Wa mastudfi'ati an-naqam bimithli, na haijaye kwa mbali ikaepushwa mabalaa na matatizo kama kwa kupitia dua. Addu'a thamaratuhu madhmum, dua matunda yake ni yenye dhamana. Wa rabhuhu hasil, na faida yake ni yenye kupatikana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema: ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote akaomba dua, dua ile ikawa ndani yake hakuna dhambi wala ovu aliloomba, wala qati'at rahim, wala hakuna kukata udugu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa moja kati ya mambo matatu: imma an tu'ajjal lahu da'wata, imma ajibiwe haraka dua yake na kupewa kile alichokiomba, au Allah amwekee hakiba siku ya akhera akaikute thawabu zake kubwa, au Allah subhanahu wa ta'ala an yusrifa anhu min as-su'i mithla, au amwekee mbali mabalaa na matatizo kwa mfano wa dua aliyoomba. Addu'a lahu adab, dua ina adabu zake, ina masharti yake. Kwanza atambue mu'min, Allah alipotuamrisha tumuombe kulikuwa na hikma kubwa sana ndani yake. Apate kutambua mu'min kwanza yeye ni mwenye shida na Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni mwenye kumuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala, ahitaji rehma zake, ahitaji fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa dua inapoomba kwa moyo wenye kunyenyekea na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, athari yake hii dua ni kubwa sana, na manufaa yake ni makubwa sana. Iltimasi sunna, unapoomba dua, fata sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alianza dua kwa kumshukuru na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, alafu umsalie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Katika dua utegee wakati maalumu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anajibu haraka dua katika wakati ule. Imethibiti katika sunna fi yawmil jumaa, mfano siku ya Ijumaa ni siku nzuri ya kukithirisha dua, au thuluthil akhiri min al-layl, au thuluthi ya mwisho ya usiku ukaamka ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, au baina al-adhan wal iqama, au baina ya adhana na iqama wa ghairiha, na nyingine na wakati mwingine tofauti. Lakini kuna mambo yanaweza kutokea yakasababisha usijibiwe dua yako. Huenda mmoja wetu akaomba lakini asijibiwe. Sababu nini? Kizuizi nini? Sikiliza hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah ni mzuri, ni mkatakasika, kakamilika, hakubali isipokuwa vitu vizuri visafi. Thumma dhakara ar-rajul, kisha akamtaja mtu yutilu safa, ameenda safari ya mbali, kachoka, nguo yake imejaa mavumbi na nywele zake zimetimuka. Thumma yamuddu yadayhi ila samaa, kisha akainua mikono yake juu huku amuomba Allah subhanahu wa ta'ala, anasema, ya rab, ya rab, ewe mola wangu, ewe mola wangu. Kwa nini asijibiwe mtu huyu? Kanyenyekea, kainua mikono yake juu, ana kila sababu ya kujibiwa, lakini hajibiwi. Kwa sababu gani? Mtume wetu anasema, wa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram, chakula chake ni cha haram, kinywaji chake ni cha haram, mavazi yake ni ya haram, fa anna yustajabu la. Huyu ajibiwe vipi dua yake wakati yeye riziki wenyewe anaitafuta kaitafuta katika njia za haram? Innama yataqabbalu Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawakubalia katika waja wake, anawapokelea na kuwajibia dua zao, minal muttaqin, wale waja zao waliokuwa, wale waja wake waliokuwa wacha Mungu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Umoja na mshikamano kwa mafanikio ya duniani na akhira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Akbar, Muhammad Rasulullah, ya Habib Allah, Allah.